manchini go basabiri go twara go semeria ne serikali enene likegenderete kone kia magendero na boigo bogo mobu ya ucha saba na inchi na mangana yomo waziri wa semi mense ya Kenya Dr. Ezekiel Ombaki Machogu chinga kekera na somo yega woko mweni isemoke Professor Nathan Ogechi mebunge nyaliwa limasabe kaunti ya Kisii roboti oregani oranyara kabaru kwa ligani wama na moli keto Felix Nyakundi uyu kera na chinseme cho Vago kwa na samatanga yoko mwenye mugaka Stephen Orodio Ndengi Oyore isemoke umu Vice Chancellor wa University ya Kisii Professor Nathan Ogechi asenka ya jaime ya gesusu nyaribari masaba Awarai ao ao ahoba ikirana somo yegoyo nigo barule ngora yabo nabo iko gutwara libagali yo kweresera bana inchi igoro ya magenderero na ali abagenderete ko bakorera our CS Dr. Machogu our area MP honorable Dr. Manduku Dr. Ezekiel Machogu no muwaziri wa chisemime ya Kenya na niga gotebe serikali enene niga igenderete kwene kia madeni on singu wa kanuare na liobu gimabura irane koba obuya turingia na changamoto mingi kwa kiongozi wa Kenya sahi William Samoei Ruto ile mambo ilikuwa Kenya deni ndio hiyo imefika trilioni 10 leo ile mwaka kwa mwaka moja tunalipa 1.2 trillion deni mishahara peke yake 1.1 billion ukihesabu hiyo na ile pesa inaenda counties 400 billion imekuja 1.27 trillion ile pesa ambayo tunaokota ile revenue ebango 2.2 trillion sio hata wewe ukipewa unaona lazima unaanza na mangaiko kwa sababu deni lazima ulipe usiporipa inji nauswa Boigo ni gaeresa ira maya hari aba Kenya benyoreere kubotekana netaro yo muraibu ense umuske Dr. William Ruto Gochia Sense ya America. Mambo sasa iko sawa hata leo mheshimiwa pahali yuko mmeona mambo ya masomo ile pesa ambayo tumepatiwa. Mmeona mambo ya barabara ile itakuwa kama super highway kutoka Nairobi mpaka Mombasa pesa ambayo tumepewa. Jameni hiyo si ni uwezo ya Mungu. Naba menyibe wadi ya gesusu ni gobeneke iwa magenderero. Hasomu MCA kwe wadi ya Anthony Kerage. Asabiraba raiva ya wachinga kichi nyororo. Chioko kole raba na nche meremu ase keringa echitaringa kicha siyasa. Enga kia siyasa kaego chago ika 2027. Inche ego na etu wa majukumu na bantubage susumba kore meremu. Neke barua mbua teke nene wano ni ogo ikira ni chira chiria tuwa liete kocha saba hantu. Igo asenge ncho ni manyetinga nyasaye na aramu na intu naendenga kia siyasa neike to tumakere gu chisko kadi cheito. Nchinabondo chenga ensemo yane ni ingasa inigo kuremremo. Voigo aniga sabire bariba ichurete chibasari chia kerasi gia ikomi goika ikomi nakabere goika sechi abisi chio mu MCA erokonyora chiche kichiyabo. Aba mintu bariba aplete basari ya form 2, form 3 and form 4. Obisi ya na alimbu wate chiche ki 70 chia abaibo libataracha kwa yeri ya wana babo. Kimuranche bariba aplete basari na neba mbaracha kwa confirm kwa sababu wana babo mbanyo warete basari. Mochiche on Monday na onda obisi gali kesusu. Moire chiche kicheno abana basome asense moya yoyo borete kirogo kyo women rep imeje county ya Kisii asobo choribwa eta madam Rachel Tundo nigasa bire serikali nene kwene kya basubati ngonyora bale ama bagaje chigasi anene monokorwa orongongo ruagusi asebona ganireri bagali obo vice chancellor ase university ya multimedia kwego musubati oyore ntenenera asebono musubati Rosabella Maranka ase Kenya ngima Kutumwa tachi university 42. Asechi university chiri 42. Aba antubwansi. Valti vice chancellor. Na bagaka except 8. Igo antubwa ati what we call 30% liyaba angina. Na kwa sababu ya iyo, sisi tunaomba, kia antubwa atoyo ito. Moja tu kutoka hapa Kisii. Ambaye amechaguliwa kama acting vice chancellor. In the university called multimedia university. Mimi naomba kabisa kwa isani our CS Karo Karo Obona Oboniga to confirm that lady so that she becomes the vice chancellor. Na intuwa magusito koke. Kurwase chinse mochi ya gesusu imeje bunge ya nyaribari masabe county ya Kisii reporter ya Eta ya TV.
Nchem Felix Nyakundi.